Naam, hali gani msikilizaji wa Radio Free Africa, tayari ni saa moja jioni. Karibu katika uwanja wa wanawake tuweze kuketi pamoja na kuweza kuyajadili yale yanayomlenga mwanamke kwa namna moja ama nyingine. Na hii leo tumekuandalia makala maalum ikiangazia changamoto ama maisha ya wanawake wenye changamoto ya uzazi, yani tasa ama wagumba. Mtayarishaji wa makala hii ni mimi Jazila Mshana, na nimeisimulia mwanzo hadi mwisho. Karibu uambatane nami upate kuyasikia. Na hatimaye unitema mipio, nilikata tamaa ya kuolewa tena, nilikata tamaa ya kupata mtoto. Zungu Hamur Saleh wa Bijume Hassan. Tokewa na miujiza, muda mwezi mmoja nikaona linabadilika, nichefu chefu akiniishimie. Samaki wabichi si watamani tena, ipo nilipokwenda hospitali kupima, nilipatwa na mshituko, nilipoambiwa nimenasa. Chozi la mgumba au tasa. Walifurahia maisha baada ya kupata wenza, huku wakiwa na matarajio makubwa ya kujenga familia kama ilivyo matarajio kwa kila mwanandoa. Lakini walikata tumaini baada ya saa, siku, majuma ama miaka kukatika bila kuitwa mama. Nipatiwa kuolewa mwaka 88 nikiwa na miaka 18. Nipoolewa nikaenda nikakaa miaka 6 bila kuzaa. Mume wangu yeye alikuwa ananipenda tu kama kawaida. Ila tu sasa wa nyumbani tu alikuwa na maneno mengi. Hata ukija wanakusungumza, ukifika tu ananyamaza. Nilivumilia mwaka wa 6 ukaja wa 7. Tukaenda kutengeneza mji. Tulimaliza kwa na kwenyewe miaka 3 ikawa 9. Nisho mume wangu nikamwambia, hebu wewe watu mama wewe. Nibahatika kuolewa kwenye ndoa, nikakaa miaka 5, sijabahatika kuzaa mtoto. Changamoto sasa kaniletea mpe mke wa pili. Mali zangu zote akachukua zote, akaenda kumjengea mke wake. Nimekaa nimeteseka, nalia tu hivyo. Ananiambia nenda huko, hauna mtoto. Wawifi zangu wananiletea mambwa. Chukua hapa wanao, peleke kwenye kliniki. Na nichukue mambwa, ndio wanao. Nipata changamoto katika ndoa. Kaa miaka, kafikisha miaka 10, sikupata mtoto. Ikawa ugomvi sasa katika ndani ya ndoa, yaani hata mawifi, kila aina ya ndugu upande wa kwa mwanamume. Nikaolewa tena nyumba ya pili. Hivyo hivyo tu, yani changamoto hizo hizo zinaendelea tu. Sasa nikasema jamani, mimi sikupenda hivi, na mimi nilikuwa natamani nipate mtoto. Ni sauti za wanawake wasio na uwezo wa kuzaa, yani tasa au wagumba, kutoka wilayani Buchosa mkoani Mwanza, wakiwakilisha mamia na maelfu ya wagumba au tasa kote ulimwenguni, ambapo wanapitia majuto, ghadhabu, masimango, kunyanyapaliwa, kutengwa, ndoa kuvunjika na hata kuitwa majina ya ajabu ambayo huwasababishia huzuni kutokana na changamoto ya afya ya uzazi. Kwa shemeji zangu wakawa wananitania, likuwa na mambo hapa ya mizaa, wakawa wananibebesha mgongoni. Siku moja tulikuwa tunamenya mamioko hapo nyumbani na mawifi zangu. Wakaja sasa shemeji zangu wakubwa wakaniambia, we shemeji, na we usai, mekaa hapa kula tu na kunya tu chooni, nishoe choo zimejaa. Nataka na wewe uzae, huyu hapa mtoto. Makanibebesha mbwa, mtoto wa mbwa. Nikaamka na mimi sasa nikasema hivi, haya asante, nimeshukuru. Nikaamka niende nyumbani sasa. Njia ikiwa ya kupita poleni. Yaani nikaanza kulia kabisa, nikaona uchungu kabisa hivi. Kumbe dunia hii ni ya hivi. Pole. Yaani ninapozungumza hivi naona uchungu kabisa. Pole. Asante.
yani dada yangu naona uchungu kabisa. Mume wako yeye alikuwa anasema nini wakati wenyewe wanakufanyia vitu kama hivyo? Mume wangu yeye alikuwa amenyamaza tu. Yeye alikuwa ananipenda tu kama kawaida. Ila tu sasa kwa nyumbani tu alikuwa na maneno mengi. Hata ukija wanakusungumza, ukifika tu ananyamaza. Nivumilia mwaka wa sita ukaje wa saba, ukaenda kutengeneza mji. Tulimaliza kwa kwenyewe miaka mitatu ikawa tisa. Nishoe mume wangu nikamwambia hebu wewe watu mama wewe. Akaoa. Changamoto sasa ikaja, akawa anakunywa pombe na nipiga na nifukuza. Siku moja alinipika mpaka nikalala mpaka siku tatu. Wajirani wakaja wakanichemshia maji, wakaanza kunikanda hapo sijitambu. Mwili umevimba. Familia yako ilichukuliaje swala hilo baada ya kuwa ndoa zinavunjika kwa sababu tu wewe hauzai? Wenyewe walikuwa na yapi ya kusema juu yako? Kwa kweli familia haikuchukua uamuzi wowote. Yaani ikawa inaniangalia tu hivyo hivyo. Paka ikafika sehemu mimi nikaamua kujiua. Nikasema siwezi nikaishi duniani. Ni bora nijiue tu. Kwa sababu nikachukua kisu kabisa nikakiweka hapa kwenye kijembe jembe hapa. Nikasema sasa mimi sina wazazi na huku nahangaika hivi hivi. Kwani shida ni nini? Si bora nife tu. Kuna rafiki yangu hivi na yeye alikuwa azai. Agaja sasa kanikuta nimechukua kisu nimeweka hapa kifuani. Akaniambia nini hicho? Huyo rafiki yangu ndo akanisaidia. Sasa akasema hapana. Ni bora ufanyeje? Uende tu katembee, bora utoke. Uende ukatembee. Na kweli sasa nikaamua hivyo hivyo, nikaja mchosa huku nikakaa. Nikawa tunapiga vibarua hivyo hivyo. Mwenyewe mume wangu anajirimia vitu anachukua. Ukimwambia ni mkali. Yo, ndugu anasema wewe kaa tu kama amekuwa kujengea kaa nyumba yako, ujihifadhi tu naanza kulima. Imani za kishirikina, mila na desturi kandamizi, mitazamo hasi, pamoja na ukosefu wa elimu sahihi miongoni mwa jamii za Kiafrika, bado ni swala linalosababisha kukosekana kwa suluhu ya mambo. Mfano, baadhi yao huamini kuwa ugumba au utasa ni laana, nuksi na mikosi ama kurogwa, kama ambavyo wanawake wenye changamoto hii wanavyoeleza namna ambavyo jamii zao zinavyowachukulia. Kwa nyumba nao walikuwa wamechukua mahali, wakasema mtoto wetu vumilia tu, kwa hiyo tutafanyaje? Papa yako na mahali ameshamali. Baba alikuwa anakunywa tu mapombe na hali ya nyumbani ilikuwa ngumu. Nisho yake sasa nikachoka, nikatoka ko, nikaje nyumbani. Nikalima mwaka huo pamba, nilipo ulima, nikapata hela, nikaenda kwa balozi, tukamuita mume wangu, nikaja wakampa hizo hela. Nikakaa sasa nyumbani muda kama wa mwaka mmoja, tena nikapata mwanaume mwingine nikaole. Kwa hivyo kwenye hii ndoa ya kwanza ilikuwa inashindikana wewe kuachika kwa sababu ya mahari ambayo imeshapokelewa nyumbani kwenu? Yaani zamani kulikuwa na shida mno kuachika. Tulikuwa tunavumilia tu maisha ya nyumbani, halafu na wazazi kuwatia nani amri yao hivi tuwasikilizeje. Basi nilikaa hapo nikapata mwanaume mwingine nikaolewa. Naye ikawa hivyo hivyo. Wakati unaolewa na huyu mume wa pili, pengine ulijaribu kumweleza kutokana na tatizo ambalo ulikuwa nalo huko kwenye ndoa ya kwanza? Nilimweleza akasema tutatengeneza tu, mimi nimeshakupenda. Ila sasa na yeye ikawa ni hivyo hivyo. Manyanyaso yakawa ya kutukana tu. Wewe umekuja kula tu. Hata mtoto amuna. Nikachukua cha kwangu nikatoka. Baadaye wakifika hivi nyumbani, ukitoka chooni wanakuambia kazi kwenda kuzalia chooni tu. Umeleta mtoto gani? Saa zingine wanakuletea haya mabibuyu haya ya kisukuma haya, wanakuwekea kitandani. Wanasema tumekuwekea mtoto huyu hapa. Sio wewe umeshindwa kuzaa. Ni bora sasa wewe unalala nalo hilo. Paki nikavunja nyumba ya kwanza. Nikaolewa tena nyumba ya pili. Changamoto hizo zikaendelea katika ndani ya ndoa. Na yeye huyo huyo mume wa pili hivyo hivyo. Na yeye anataka mtoto. Baada ya kugundua kwamba una tatizo hilo la kutokupata mtoto, uliwahi kujaribu kwenda kwenye hospitali yoyote kwa ajili ya kwenda kupata msaada wa kitabibu? Nilienda kwenye hospitalini, wakaendelea kupima, wakasema wewe mtoto una michango. Wakanipa madawa yakishindikana. Nikaenda kwenye kienyeji, kwenye waganga. Nikaenda kwenye waganga, nikapewa madawa, nikaanza kunywa, nikanywa hamna. Napiga hamna, yani hela nimemaliza hela nyingi mno. Mwisho nikasema labda alikuwa nimeanza kuwaza kwenda kwenye kuomba kwenye makanisa, niende nikaombewe, labda na mimi nitafanikiwa kupata watoto.
Na sasa ni wakati wa kufuta machozi na kuungana kwa pamoja. Mwenyekiti wa chama cha Wagumba na Tasa nchini Tanzania, Shamila Makwajula, na naibu katibu wa chama hiki wamezungumza kupitia makala hii ili kuweza kujua dira ya chama katika kuwasaidia wahusika. Kuanzisha chama hiki ni kwamba yani tulikuwa tumesahaulika. Ugumba na Utasa upo, lakini hakuna chombo ambacho tukapaza sauti zetu. Hivyo basi tunanyanyasika, tunanyanyapaliwa, tunaonekana sio watu kwenye jamii, au tunaonekana sisi ni laana kwenye jamii au kwenye familia. Hatushirikishwi kwa lolote au tukathaminiwa baadhi ya makabila au familia. Hivyo basi tunaumia, tunanyanyasika, tunapata mwisho wa siku hadi afya akili. Lakini ugumba huo sio kwa wanawake tu, iki chama kiko kwa wanawake na wanaume. Pengine tangu mmeanza harakati hizi ni muda gani, na mpaka sasa mmeweza kufika mikoa mingapi, na takwimu zikoje kwa maana idadi ya wale ambao mmeweza kubaini kwamba wana changamoto hiyo? Naibu katibu, karibu. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo umenitambulisha, jina langu ni Kasim Miraji Pazi, naibu katibu wa chama cha Wagumba Tanzania. Mpaka sasa hivi takwimu ambayo tunayo kwa mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Singida, Mara, Mwanza, sasa hivi ambao tumewaandikisha ni 237 ambao tuna majina yao, tuna anwani zao na walipo. Na changamoto kubwa inakuja kwamba kwa sababu ya ukosefu wa nyenzo za kuwafikia wale watu, ndio maana imekuwa idadi inaonekana ni ndogo, lakini kiuhalisia idadi ni kubwa sana, kwa sababu tunapokuwa katika vyombo vya habari kama hivi wanapata taarifa zetu, wanatupigia simu na wanatamani tukawatembelee. Nia yao wanadhani ama wanahisi kwamba kwenda kwetu kule itakuwa ni kama ni ukombozi, kwa sababu watu wanaishi katika mazingira magumu. Baadhi ya makabila wanaona kwamba mtu ambaye hana mtoto, ikiwa mwanamke ikiwa mwanamume, basi kama ni mkosi au laana katika familia au katika jamii. Sasa kwenda kwetu kule wanahisi na ndio kule wenyewe kama tutawapa faraja na tutawapa njia namna gani waondokane na unyanyapaa na ukatili wa kijinsia wa aina zote katika jamii. Kama nyenzo za aina gani ambazo mkizipata pengine zinaweza zikawasaidia katika harakati hizi? Napozungumzia nyenzo, vyanzo vya mapato, kwa sababu ili tufike sehemu moja hadi nyingine inahitajika nauli, inahitajika na vitu vingine kama malazi, vyakula na kila kitu. Na kama unavyojua katika maisha unapotoka sehemu moja unatokea ujue umetoka vipi na ukole unakokwenda umekwenda vipi. Wale tunawafuata wana changamoto za kimaisha. Sasa isiwe tena sisi tukawapelekea mzigo mwingine wa kuanza kutuangalia tumefikaje kule na tunashiriki katika miji ya watu. Tunataka sisi tutoke hapa tukiwa kamili kwa ajili ya kwenda kuwapa wenzetu faraja na elimu, ili angalau wajione kwamba ni wajione kabisa kwamba wao ni binadamu kama binadamu wengine. Ulemavu kwa aina nyingi, na ulemavu analeta Mwenyezi Mungu. Na pengine matarajio ya chama mara baada ya kuwakusanya hawa watu pamoja, mnatarajia nini ama mnalenga nini zaidi ili kuweza kuwa sehemu ya kuwafuta pengine chozi hawa watu ambao wana changamoto ya utasa na ugumba? Kwanza tunataka tuwape elimu kwanza kujitambua kwamba wao ni nani. Kwanza wapate elimu ya kisaikolojia, wajielewe tu, yani kutangaza elimu kwa familia, jamii na wao wenyewe pia. Waache kunyanyapaa. Pia tunataka tuwakwamue kiuchumi, tuwape elimu ya kujikwamua kiuchumi. Manake wanakata tamaa kabisa ya maisha, ikiwepo wao wenyewe, familia na jamii kwa ujumla. Hivyo wakijiunga na chama hiki, basi watapata haweni katika maisha yao, kujitambua, kujielewa na kuwa wao wako sahihi tofauti wao wako sahihi kama wengine, au wao watu kama watu wengine. Pengine mmebaini ni mkoa gani ambao unaongoza kwa takwimu kubwa, na pengine kuna utafiti wote ambao umeufanya kuweza kujua kwamba kwa nini mkoa huo unaongoza kwa takwimu kubwa? Kwa mujibu wa idadi ya watu ambao mpaka sasa hivi tuna namba zao, mkoa wa Mwanza unaonekana kwamba una idadi kubwa sana ya watu wenye ugumba wa rika zote, kuanzia vijana, wazee, wa kike na kiume, kifuatiwa na mkoa wa Morogoro katika wilaya za Malinyi pamoja na wilaya ya Ulanga. Hatujafanya utafiti kwa sababu ili ufanye utafiti kama nilivyotangulia kusema mwanzo, unahitajika nyenzo na kuna vitu vya kitaalamu ambavyo sisi hatuna. Ile tutapowashirikisha wadau, watapotoshika mkono, basi watakuwa mepesi kufanyika, ili ukubwa wa tatizo lijulikane na ikiwezekana utafutwe mbinu na mbadala pamoja katika kutatua, watu endelee na maisha kama kawaida. Lakini kuna matatizo mengi sana katika hawa ndugu zetu Wagumba ambayo pia yapo tayari kisheria. Kwa mfano, mtu anaishi katika ndoa au katika uhusiano na mwenzie, inapotokea mmoja amefariki ama wameamua kuachana, basi anaathirika pia yule mwanamke. Ataondoka pale hata kama alichuma mali kwa miaka mingapi, ataondoka pale, mali zote ataziacha. Ndugu wa mume au ndugu wa mwanamume wanakuwa ni kipaumbele katika kuingilia uhusiano wa watu wawili. Sasa nadhani
tukae tujitambue kwamba hawa watu ni watu wana haki zao za msingi, na zile haki wapatiwe, sio sadaka, ni haki zao za msingi kama ambavyo wengine wanaishi katika maisha kawaida. Moja ya unyanyapaa ambao wanapitia kundi hili ni kutengwa na jamii ama kutokushirikishwa kwenye shughuli za kimaendeleo. Na tunatazamia kwamba hivi karibuni tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Unatoa rai gani kwa jamii lakini pia kwa hawa watu ambao wana changamoto hii katika kushiriki swala hili la uchaguzi? Mimi napenda kuiasa jamii kwamba mgumba iwe mwanamke au mwanamme, eti wanasema hawezi kuongoza. Kuna baadhi ya makabila wanafanya hivyo, lakini si kweli. Mgumba anaweza kuongoza kama wengine, lakini wasituone kama ni lala, eti hatuna familia, hivyo hatufai. Yasinte Mutakiawa ni mtaalamu wa masuala ya afya uzazi. Kupitia makala hii anategua kitendawili juu ya ugumba na utasa kitaalamu. Asante. Majina yangu ni Dr. Jacinta Mutakiawa, mtaalamu wa afya uzazi na mwanasaikolojia. Kwa sasa ni mstaafu na ninafanya kazi kama mtaalamu wa kujitegemea. Karibu sana Dr. Jacinta Mutakiawa, na hii leo kupitia kipindi cha Uwanja Wanawake tungependa ututegulie kitendawili. Baadhi ya wanajamii huchukulia swala la ugumba na utasa kama ni laana ama mikosi ama kurogwa. Kitaalamu, kuna ukweli katika hile? Kabla sijajibu hilo swali, ni vizuri tukaweka bayana kwa watazamaji wetu waweze kufahamu tunaposema ugumba ni nini na utasa ni nini. Kimsingi haya ni maneno yanayofanana, lakini tunaposema mgumba tunataka kueleza mwanaume ama tasa mwanamke. Ugumba na utasa ni hali ya kutokuwa na uwezo wa kuzaa au kuzalisha, ili hali mtu ana maumbile sahihi au ana kasoro ya maumbile katika mfumo wa uzazi. Sasa kama ulivyoeleza, jamii zetu zinachukulia kwamba swala la ugumba na utasa ni laana. Hiyo ndiyo tafsiri katika jamii zetu na tamaduni zetu. Lakini tunapozungumza kitaalamu, hatuna swala la laana itokayo mahali popote. Hii ni hali inayompata mwanamke ambapo hawezi kubeba mimba, na mwanaume hawezi kutungisha mimba. Ziko sababu nyingi ambazo pengine mbele ya safari tutaweza kuzizungumza, kwa nini mwanamke au mwanaume ambaye tunamuona kwa nje anayo maumbile ya kawaida anaweza asiwe na uwezo wa kutungisha mimba akiwa ni mwanaume tukasema ni mgumba, au mwanamke tukasema ni tasa. Kwa hiyo sisi kitaalamu hatuchukulii swala hili kama laana, isipokuwa ziko sababu ambazo zinampelekea ama mwanaume asiweze kuzalisha ama mwanamke asiweze kuzaa. Asante. Basi ni zipi sababu ambazo zinaweza kupelekea ugumba na utasa? Kwa jumla ziko sababu nyingi, na ndio maana kabla hatujaweza kufikia hatima ya kusema mwanaume huyu hawezi kuzalisha ama mwanamke huyu hawezi kuzaa, ni lazima tufanye uchunguzi wa kitaalamu. Lakini nianze kusema kwamba sababu ya kwanza ni kasoro za kimaumbile. Mahali ambapo katika kuumbwa kwa mwanamke, pengine kuna mahali hakuna ukamilifu. Yumkini ana mfuko wa uzazi, lakini mifuko ya mayai haiwezi kupevusha, kutengeneza na kupevusha mayai. Ama mwanamke huyu ameumbwa, lakini hana mfuko wa uzazi, na hana hata mifuko ya mayai. Ni kasoro za kimaumbile. Lakini sababu nyingine kwa mwanamke huyu, anaweza kuwa aliumbwa kila kitu kimekamilika, lakini akiwa katika safari ya maisha amepata maambukizi katika mfumo wa uzazi. Yaweza kuwa maambukizi ya magonjwa ya ngono yatokanayo na tendo la ngono, maana yake alijamiana na mtu mwenye maambukizi, ama amepata maambukizi kutokana na namna ya usafi. Na labda hapa nipaguse zaidi, wakina mama wengi wameingia katika hali ya ugumba. Unaweza kuwa ugumba wa awali ama ugumba wa baadaye. Kama hali ya usafi, wakina mama wengi hawajui kutunza vizuri nguo zao za ndani, ikiwa ni pamoja na vitambaa wanavyotumia wakati wa hedhi. Ikiwa havikufuliwa vizuri, havikutunzwa mahali pazuri, na pengine vimetumika vikiwa bado vina unyevu, mama huyu ni rahisi kupata maambukizi katika njia ya uzazi, kuanzia maambukizi ya ukeni. Na maambukizi haya, bakteria hawa au wadudu hawa wakaenda mpaka kushambulia mfuko wa uzazi na mirija ambayo ni muhimu sana kupitisha mayai, na kisha kukatengenezeka makovu ambayo mwisho wa siku
mama huyu mbegu itakapoingia wakati wa tendo la kujamiana na yai likapevuka linakuta kizingiti katikati, maana yake njia haipitiki na mama huyu hawezi kupata mtoto. Kwa swala la usafi wakati wa hedhi ama wakati wa kutunza via vya uzazi ni la muhimu sana, na wamama wengi wameangukia katika hali hiyo, na ndiko huko kunakotoka. Kama ninajamiana kama kawaida, nina mwenzi wangu, tunashiriki tendo la ngono kama kawaida, lakini siwezi kuzaa, wanaanza kutafuta sasa aliyewalaani kama ni bibi, shangazi na uchawi ndani yake. Lakini pia sababu nyingine yaweza kumfanya mtu akawa mgumba ni matumizi mabaya ya dawa tunazotumia kwa tiba au dawa zingine za uzazi wa mpango pasipo maelekezo ya kitaalamu. Wako waliopata hali ya ugumba kwa sababu tu pengine wamekuwa wakitumia vibaya njia za uzazi wa mpango. Kwa mfano, kama sasa hivi kuna wimbi la matumizi ya dawa ya inaitwa P2, njia dharura ya kuzuia ujauzito. Sasa imekuwa ni matumizi ya kiholela, yaweza kumpelekea siku moja mwili wake ukashindwa kutenda kazi kama ilivyotakikana, na mwisho wa siku anaishia kusema kwamba yeye ni mgumba. Lakini pia sababu nyingine, ikiwa mama kwa namna moja au nyingine aliumbwa kawaida, lakini kukatokea sababu ya kumfanya aondolewe mfuko wake wa uzazi ama mifuko ya mayai, basi mama huyu aweza kuishia swala zima la ugumba. Lakini pia ziko sababu za matumizi ya madawa, kwa mfano watu wenye matatizo ya afya ya akili, ziko dawa zinazoweza kuathiri sehemu ya nyuma ya ubongo inayohusika na swala zima la kutoa vichocheo, kupevusha mayai na kumpelekea mama huyu anapotaka kupata mtoto asiweze kupata mtoto. Tukija kwa upande wa baba, vile vile sababu za kasoro za kimaumbile, mwingine ameumbwa kawaida lakini hakuna mbegu, lakini mwingine zinatengenezwa mbegu kwa sababu moja au nyingine hazikomai. Matumizi ya vilevi na madawa ya kulevya yanaweza pia yakaathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume. Lakini pia maambukizi ya magonjwa, yako magonjwa ya ngono ambayo kabisa yanashambulia kile kiwanda cha kutengeneza mbegu, na hivyo mama baba kwa namna moja au nyingine hawezi kuzalisha. Lakini pia kama mwanaume hana urijali, hana nguvu za kiume. Kwa hiyo hizo walau ni baadhi ya sababu ambazo kitaalamu baada ya uchunguzi tunabaini kwa mama huyu au kwa baba huyu ambaye ni mgumba au tasa, nini imekuwa sababu. Na vipi kushiriki tendo katika umri mdogo, pengine inaweza kuwa ni sababu ya ugumba na utasa mbeleni? Jambo kubwa katika hilo ni kwamba tunapoanza kufanya tendo la ngono katika umri mdogo, mathalani mtoto wa kiume ameanza mapema, anaweza kusababisha swala kama nilivyosema kwamba anatoa mbegu lakini asipati nafasi ya kukomaa. Kwa hiyo linakuwa kama tatizo la kudumu, itakapofika mahali ya akitaka kutungisha mimba hawezi. Lakini pia msichana huyu kama nilivyosema anaweza kuanza mapema tendo la ngono, akapata maambukizi kwenye mfumo wa uzazi, na ikampelekea sasa wakati atakaposema anataka kuzaa, pengine amefika umri wa miaka 20 anajiandaa, kwa vile alianza ngono mapema, kukatokea athari kubwa katika mfumo wa uzazi kutokana na maambukizi, basi itampelekea asiweze kuzaa. Kwa ndio maana hata vijana tunawaambia ni vizuri kutoanza ngono katika umri mdogo, wawe na subira ili kuweza kuzuia walau baadhi ya sababu ambazo zinaweza kuwapelekea wasiitwe wazazi hapo baadaye. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wagumba na tasa wanakuja kujibaini kwamba wana hilo tatizo wakiwa tayari wana umri mkubwa. Pengine tukiwa bado vijana, ni dalili zipi ambazo ama ni viashiria vipi ambavyo vinaweza vikampa mtu alam kwamba huenda na tatizo hilo na anapaswa kuwahi matibabu? Tunasema kitaalamu, zamani tulisema watu wawili wa jinsi tofauti, mwanamke na mwanaume, ambao wako katika mahusiano na wanashiriki tendo la ngono, lakini mwaka mzima miezi 12 inapopita wakiwa katika mahusiano yale wasione matokeo, walianza kushtuka na tukawashauri kuja hospitali. Lakini kwa sasa tunasema hapana, miezi 6 wako pamoja, wanajamiana na hawana mgogoro mwingine na hawajaweza kupata mtoto katika ujauzito, basi wawahi kuja hospitali. Kwa hiyo kwa namna yote ile hakuna dalili ya awali ambayo mtu anaweza kuwa msichana amekaa peke yake akasema labda mimi ni mgumba, la hasha. Isipokuwa tu yule ambaye atajiona imepita ule umri wa ujana miaka 20 mpaka 24 hajawahi kupata hedhi, lazima ashakie kwamba kuna shida. Maana hedhi ni moja ya dalili ya kawaida tu ambayo inaanza kumtia moyo mwanamke ya kwamba yeye ana ukamilifu katika mfumo wa uzazi. Swala la lishe linawezaje kuwa sababu ya kuchangia ugumba na utasa? Katika maumbile ya mwanadamu,
tangu akiwa tumboni, tunategemea lishe bora ya kuweza kujenga mifumo yote ya mwili na kuiwezesha kutenda kazi kama kawaida. Lakini ikiwa mtoto tangu tumboni na hata pengine baada ya kuzaliwa amekosa lishe iliyo bora, yaweza kupelekea athari kubwa katika maumbile, kukua na kuendelea kwa mifumo yake ya uzazi ya mwili, na mwisho kumpelekea kuzaa. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza sana juu ya lishe bora, ili lishe bora iweze kusaidia kukua na kuendelea kwa mifumo yote ya mwili, ili afikapo wakati muafaka kila kitu kiwe kimekamilika. Mbali na wataalamu wa afya kuendelea kusisitiza jamii kupima afya mara kwa mara ikiwemo afya ya uzazi, bado changamoto kwa jamii ni gharama kubwa za matibabu ikiwemo njia mbadala ya upandikizaji mimba. Hivyo kilio chao ni kwa serikali na wadau wa afya kuweza kuliangalia swala hili kwa jicho la tatu ili kuweza kuwapunguzia machungu wanajamii. Na kufikia hapo, asante kwa kufuatilia makala hii. Tukutane juma lijalo. Shukrani kwa kufuatilia kipindi cha Uwanja Wanawake kuanzia mwanzo pale saa 1 kamili mpaka sasa tunaelekea ukingoni. Mimi ni mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi hiki Jazila Mshana. Tukutane tena Jumamosi ijayo kwenye kipindi hiki cha Uwanja Wanawake, lakini pia endelea kuitwa msikilizaji kwa vipindi vinavyoendelea hapa Radio Africa. Hakika alipangalo Mwenyezi Mungu hakuna binadamu anaweza kulipangua. Leo mgumba amezaa nyumbani kwao furaha, nderemo na vigeregere. Ameonyeshwa njia kama nilivyoonyeshwa njia Prince Mumini. Kizuri kinajiuza. Ibaya chajitemeza kweli. Dola miti mirefu. Michael Liroko, miki chukuchaka. Tatizo lilikuwa kwa yule mume wa awali, aliposhauriwa aende akapime ili lijulikane tatizo liko wapi. Aliisha akajiamini, akajiona yuko kamili tena ndagali kinoma, na kujipa moyo kuwa yeye ni dume la mbegu. Kumbe yeye ni tasa lakini ajitambui. Uchunguzi uliofanywa na wana mshike mshike umebaini kuwa Dar es Salaam yote ana vibanda. Ukifika Magomeni nani wa huyu ni wake? Ah, ukifika Kinondoni nani wa huyu ni wake? Ipandisha Kimara nani wa huyu ni wake? Lakini ajabu ya kuwa hana hata mtoto wa kusingiziwa. Huruma, huruma.